changa bindu bino bwana. Jina la Bwana libariki. Basi tunashukuru kwa wepachi kwa wote sasa kupokea muda kushukuru matendo makubwa ya Mungu. Na ninatia tu watu sita kwa kushukuru Mungu shutu katika putura. Wale watashukuru. Mungu
kwa kukubali mwito wa baba na mama kutoka Tanzania na Kenya. Bwana asifiwe. Lazima kukubali mwito atuweze kupata baraka za kuitwa na kufika. Bwana asifiwe. Amen. Na tutaimba wimbo kusema hivi, walitika waitiwa. Walitiwa. Nina kumaa, nikapewa moyo ya kupenda watu.
Mama anaacha anasema aseme huyu mtoto upende upende watu kunyuma yako. Na anakufaya. Watu ni wako naniambia baadhi. Haleluya. Amen. Nyuma ya ile nakuwa mtu mzima, mimi nakufa. Napata ngono nakufa. Muda siku mimi nakufa. Lakini manasema aseme aseme mimi nakufa. Na napata kujama ulimi, na napata kufa ulimi, ni hapa. Atakuwa. Hii nakufa mara tatu. Maisha yangu, na miaka tatu. Maisha yangu, ikumbaika. Manaki Mungu alikuwa napenda, tutanikumia Mungu. Mjangu anakufa mara tatu. Magonjwa yake nikamulia. Ningekuwa sasa tena anatoka na kule. Ningeatana na mke masingi waka hiyo yote kama tu mbili. Tutalipata wapi? Haleluya. Kama wewe hauko mvumilivu. Fanye angalia kwa kwetu tukwepo tupindi yako. Kama wewe hauko mvumilivu. Mako mnyumba muweze toka muungana. Mako mnyumba muweze toka mwalimu. Mako mnyumba muweze toka masela. Mako mnyumba muweze toka kila aina basi ya kutumika kazi maisha ya mwanadamu. Haleluya. Amen. Lakini ukivumilia maisha yako. Sikuwa najua kama ninaenda zala nani polisi. Amen. Haleluya. Amen. Hiyo uvumilivu ya kazi. Amen. Haleluya. Amen. Bamunganga wanakuwa. Maprofesori wanakuwa. Haleluya. Amen. Kumbi uvumiliane kwa kazi na yaendelea mbele. Haleluya. Amen. Asante. Amen. Tumeshukuru Mungu kwa lezi na mchungaji. Pia moyoni furaha imejaa. Amen. Amen. Sababu ushuhuda baba pale njo ya kanisa lote, si lazima tutamke tena. Naishi malizia. Miaka mingi sana tunakaa katika mlima huo. Tunafanya huduma katika community yetu ya AF Fellowship. Tunasikiaka tu majina wakuu wako, kiongozi wako, lakini hatukuona hata mmoja. Basi tulikaa na kuanza kuwa na shakiana hata sisi kwa sisi kusema labda pasera tabari nyingine ya Bongo, labda mama naba nenge maono yako ni ya Bongo, labda pastere unaleta habari yenye haiko. Basi watu waliishi kiishiishi tu. Tunakuwa na moyo wa shukrani kuona wababa wamekuja. Hatujue tuseme nini. Tena ajabu mike wako hapa. Wa papa Joseph. Huyu baba njenga sana Makovola. Anasema Tanzania mafungi yake. Bakimuona tuse Pastor Joseph pita. Na napita. Nikasikia kujengwa sana kumbe fellowship iko na ba boga. Bwana sifiwe. Baba tujue tuseme nini. Tunasema sifa kwa Mungu. Na isiwe leo tu. Muendelee juu ni amu yetu. Shukrani ya pili. Safari tulifanya. Ilikuwa safari nzuri na mulikuwa matatizo. Tuliponyoka aksida mara pili. Mkuenda tunaenda. Ilikuwa fasi gani. Tunatambuka Mwenga. Tunaenda kabisa. Tunapiga mapartia bushi kule. Tuwaza karibia kwa Mungu. Tuisha pita kwa Mungu, tunaenda mavideka kule kama njo mideka. Pali kutandarukala moja hivi kabisa yenyewe unasimama naona kule njo kwetuko naenda. Kumevula ikinyesha. Sasa bisi moja iko mbele yetu. Bisi naenda, Buterezi napita, bisi nagiuka. Sisi na hii tunakuja ver ver. Yeye anakuya, anafunga balabala. Shofere tu anakuya, hakuna gisi akamate yini akamate ufred. Ona gisa miki. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji mimi nataka nitoshe. Na huyu kisha kivu. Na askofu. Na mama askofu. Bwana Yesu asifiwe. Itawa. Itawa. Mama. Mungu akubariki. Mimi kuhusu utawa.
huwa najisikia vile ni kama vile nimekaa kwenye mikono ya Yesu, miguu kwenye Roho Mtakatifu na kichwa kwa Mungu. Ndio kazi yangu. Mchungaji ambaye asimamie Roho Mtakatifu mimi kule. Nje. Sababu nilisema jina gani pale ukasikia? Jina langu na Kivuruga mshasa. Ili wanue. Walioko Kigo Tanzania na walioko wapi? Kongo wafahamu. Kule wanajua yule ni Kivuruga. Nina majina kama 20 na ngapi hivi. Wananipa kule. Huyu kitaanga Kivuruga. Hivyo hivyo ikikoko wananipa tu na waha na wanani. Lakini kitu nitakachosema ni kwamba nimeshukuru. Ahadi Mungu alikwambia na unasikia Kongo ina viongozi walikuwa hawapo. Mbeleka imi ilu ii uu ni mambule na kuhu na Yesu hapana. Lakini kwa wakati metuona watoto wenu maono yako ya mikamulika. Amen. Mtu wa Mungu atamue kitu kimoja kwenye kitabu kule. Mimi sisomaki kitabu sijue kumiri kule kwenye kitabu cha Petro nasema miaka 1000 ni siku ngapi? Siku ya nani? Ya Mungu. Sasa ukiambiwa Mungu ataleta wachungaji wewe unaanza kulia kwa mwaka wa 2018. Utakubali? Bwana Yesu atusaidie. Amen. Unapiga magoti tunaomba Mungu leta sasa. Anakuambia sawa. Lakini utakapomwambia tunahitaji kwa wakati. Neno kuhitaji sio kuomba. Kuomba upewe ama usipewe au wakalire tutampa nini? Lakini tunahitaji kwa wakati. Mahitaji huwa ni haraka. Sababu tumfunike asikae ucha na nguo. Ninataka nimwambie papa. Pale alisema mimi nasali kule. Karibu. Mungu akubariki. Wageni wao wako pale wapo. Sisi ni watoto wa Kongo. Vile alivyosema kwamba mimi napitaga hivi Kigoma. Hivi. Mchungaji nini? Hakuna ofisi mbaya kama migration, immigration Tanzania. Lakini ni mchumishi wa Mungu. Ndio mnaona? Amen. Sasa tulikuwa tunaita inani sijue deje msijue nini. Pita mwache mchungaji apite. Nitapita kwa sababu Mungu unayemtumainia kila siku atasimama kwa sababu yako. Na mtu hawezi kulipwa na Mungu kama umdai Mungu. Na utamdai Mungu ni kwamba unamtumikia anaandika ni deni. Warumi 4 mstari wa 4 ukisoma atakwambia ukishuka. Ni deni. Kwa hiyo niwashukuru kweli mlikuwa na kiu sana. Ila wale wa mama ambao wanakaa bila wakisikia tunasema Bwana Yesu asifiwe wanakaa hivi. Naomba mioyo ifunguke. Mimi natazama kila mama namuona. Sababu hata nahubiri naangaliaga macho ya watu. Kila mtu namtazama. Nikisema asifiwe Yesu Mwokozi nikiona sema mama amechukia. Namwambia waliochukia wako wangapi oye? Ili na yeye atoke kwenye dira. Mama, Mungu akubariki. Amen. Hii kazi ni ya kuomba. Askofu, huyu mtu anastahili apate. Nimesema pale. Nimeona kitu kimesema umpe mama kanzu ya blue. Maduridu yake yote nimeyapata. Eti mwambie hivi. Nikamwambia tasema, nikamwambia kitani. Hiyo hapa hivi na nini? Sionage, mimi sionage. Sijui ya Mungu. Na kuaga hivyo hivyo. Lakini ya blue ili imalize ile aliyekaa kule. Poleni apate. Amen. Ya blue masomo yake yatakuwepo. Iwe na madurido yake vizuri itatengenezwa ili uzidi kuendelea. Kuomba ndio kunatubeba. Kanisa la waombaji. Fellowship. Ushirika wa waombaji. Amen. Na roho. Kanisa la kiroho sio kanisa la kanisa la makanisa ya kiroho sio kanisa la Roho Mtakatifu. Makanisa ya kiroho Pentecoste zote zipo, Swedish, Methodist wote ni makanisa ya kiroho. Lakini sio kanisa la Roho Mtakatifu. Kanisa la Roho Mtakatifu mchungaji atakuwa yuko hapa. Hata anahubiri atakaa kimya roho analeta. Kimya. Usikilize roho anasema nini. Lakini wengine tutaenda na maneno ya Mungu mchungaji na mapepo.
Kwa sababu Roho anasema wataongozwa kwa Roho Mtakatifu. Mimi sihubiri. Sawa, tokaje. Tokaje mzee. Bo, sawa. Wale ambao wame